Mafanikio ya miaka minne ya Dr. Samia jiji la Dodoma. Kata ya Matumbulu ni miongoni mwa kata 41 zilizopo ndani ya halmashauri ya jiji la Dodoma. Eneo hili linakadiriwa kuwa na wakazi waishio takriban 11,169. Mnamo mwaka 2015 kata hii ilianzishwa kutokea kata mama ya Mpunguzi. Kata ya Matumbulu ina mitaa 7 ambayo ni Kaunda, Kawawa, Muungano, Ukombozi, Kusenha, Mwongozo na Nyerere. Kama ulikuwa ufahamu, neno Matumbulu lilitokana na jina la mti ulioitwa mpumbulu, ikiwa mingi iliitwa mipumbulu na matunda yake yakiitwa mpumbulu. Matunda hayo yanaliwa, ila kwa sasa miti hiyo ipo hatarini kutoweka kwa kuwa imebaki michache katika eneo la Matumbulu, na ni watu wazima wenye umri mkubwa wanaifahamu miti hiyo. Karibu kujionea maendeleo yaliyofanyika chini ya uongozi wa serikali ya awamu ya 6 kwa kipindi cha miaka minne ikiongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ndani ya kata ya Matumbulu. Maendeleo hayo yanaonekana katika nyanja mbalimbali za kimaisha, ikiwa ni pamoja na eneo la utawala bora, ujenzi na ukarabati wa miundombinu, ulinzi na usalama, elimu, afya, biashara, maji, kilimo, umeme, maendeleo ya jamii na utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Kiujumla, kata ya Matumbulu ilipatiwa kiasi cha shilingi bilioni 1 kwa kipindi cha miaka minne kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Hapa sasa tunaelezwa na diwani wa kata ya Matumbulu Emmanuel Chibago jinsi serikali ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ilivyotekeleza miradi mingi na hali ya uboreshwaji wa huduma ambazo zimewasaidia wakazi wa eneo hili, ikiwemo ujenzi wa shule ya kwanza ya sekondari tangu Tanzania kupata uhuru wake. Ujenzi huu ukigharimu jumla ya shilingi milioni 544,225,626. Kata hii ni moja ya kata 41 ambazo ziko katika halmashauri ya jiji la Dodoma. Lakini kata hii ni kata iliyotokana na kata ya Mpunguzi ambayo ilianzishwa mwaka 2015 lakini kwa miaka hii minne ya mama yetu Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa kweli kuna maendeleo makubwa ambayo tumeyapata, ikiwepo swala la maji. Kwa kweli tulikuwa na kisima kimoja tu ambacho kilikuwa kimaupaleti, lakini mpaka hivi tunavyoongea tuna visima 12. Kwa upande wa afya tulikuwa na watumishi wawili ambao walikuweko, lakini tunao wa kutosha. Lakini kwa upande wa elimu tunayo miradi mingi, tumejengewa madarasa ya shule za msingi, tuna sekondari mpya ambayo hivi ninavyoongea inaonekana, lakini shule tulionayo ni shule ya kiwango cha juu, ikiweko na maabara na ya majengo mazuri kabisa ya kisasa. Kwa hiyo tunajivunia kupata mradi kama huu. Ilikuwa ni ndoto kwetu, lakini hiki tulichokipata lazima tujivunie. Lakini haya yote yametokana na kazi anazozifanya mama yetu, Mama Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini pia tuna miradi ya ujenzi wa ofisi ya kata ambayo ni ofisi nzuri kweli kweli ya kisasa ambayo mpaka sasa hivi tunaitumia, tukianza na mradi wa maji ambao uko mtaa wa Nyerere. Mwitikio wa wananchi walianza wao wenyewe, lakini tulipoanza sisi wenyewe halmashauri ya jiji la Dodoma ikatenga fedha kidogo kwa ajili ya kuanzisha huo mradi, na baadaye serikali kuu ikaleta mradi mkubwa ambao mlipita mmeuona. Sasa hivi tuna vituo 14 na watu sasa hivi wanajivutia tu maji nyumbani kwao. Kwa hiyo mwitikio ni mkubwa, walianza wao wenyewe. Ukija hata shule hii tulianza kuleta material mbalimbali, ukiweko mawe, mchanga, na baadaye mbunge wa jimbo letu kutokana na fedha zile za jimbo akaleta fedha ya darasa moja, na baadaye serikali naye imetusapoti pia. Kwa hiyo tunaona msukumo mkubwa sana wa watu kwa kujitolea kufanya kazi za maendeleo kumsapoti mama yetu. Kwa kweli tunajivunia sana kwa miradi hii ambayo tumeipata kwa miaka hii ya awamu ya 6 ya mama yetu Dr. Samia Suluhu.
Koleta Kapinga, mtaalamu kutoka wakala wa maji vijijini RUWASA, anatueleza jinsi mapinduzi ya utoaji wa huduma za maji kwa jamii yalivyofanyika chini ya serikali ya awamu ya 6, huku wakazi wa maeneo hayo nao wakieleza jinsi walivyonufaika na mradi huo, hususan katika kuwapunguzia adha ya upatikanaji wa maji. Kwa jina naitwa Koleta Kapinga, mhasibu wa mradi wa maji Matumbulu. Ni mradi ambao umesimamiwa na RUWASA. Mradi huu unahudumia takribani wananchi 4120, lakini mradi huu unahudumia kata ya Matumbulu, mitaa mitatu. Mitaa hiyo ni Nyerere, Kawawa na Muongozo. Hii ni nguvu ya Mama Samia ambaye amefanikiwa kutuletea mradi huu ambao umegharimu milioni 360. Tunashukuru, baada ya kupata mradi huu wananchi sasa wana uhakika wa kupata maji safi na salama, na wengine wamefanikiwa mpaka kulima kilimo kidogo kidogo kupitia maji haya, na wale ambao walikuwa wanakwenda mpaka Korongoni kwa ajili ya kuchota maji, lakini sasa wameacha kabisa, wanatumia maji safi na salama. Kwa kweli tunashukuru kwa mradi huu, kwa huyu mama yetu kutuletea. Tulikuwa tuna shida siku za nyuma, kwa tunapata shida sana ya maji Makorongoni, saa zingine mvua ikiwa ndogo tunapata shida sana. Lakini tunashukuru kwa huu mradi aliyotuletea huyu mama, ndani ya miaka 4 umetupa manufaa mengi sana, sababu watu huduma wanapata kwa muda mwafaka. Kwa hiyo tunamshukuru huyu mama yetu. Pia tunamshukuru huyu mama yetu, ndani ya hii miaka 4 katusaidia kutujengea shule za kata za sekondari. Mpaka sasa hivi tuna shule 2 za kata ambazo ni juhudi ya Mheshimiwa Rais mama yetu. Kwa hiyo tunaomba tu aendelee kutusikia vilio vyetu, na kwetu tunamshukuru kwa haya aliyotufanyia. Sasa hivi huduma ya maji kwa kweli tunapata, huduma ya watoto wetu shule, walikuwa wanaenda shule ya kata ya pili, lakini sasa hivi hata kata yetu tumeshapata, katujengea shule yetu ya kata ya sekondari. Kwa hiyo tunamshukuru kwa juhudi zake na tunamuombea aendelee kupambana na haya mengi ya mbele. Lishe imekuwa ni ajenda ambayo Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ameisimamia kikamilifu kupitia hamasa yake ya uboreshwaji huduma na afua za lishe, hususan katika ngazi za vijiji na mitaa. Hapa na hapo tunaelezwa jinsi kata ya Matumbulu ilivyoendelea kutekeleza ajenda ya lishe kwa ngazi ya mitaa inayopatikana ndani ya kata ya Matumbulu. Kuhusu swala la lishe, kata imejihusisha sana, na hasa swala la lishe. Tuna chakula huwa tunapeleka mashuleni, na hasa shule za msingi, kwa sababu sekondari sisi tulikuwa bado hatunayo. Lakini pia tuna mikutano tunayoifanya ya afua kwenye mitaa yote ya kata yetu. Mitaa yote huwa tunaifanya, mitaa 7. Lakini pia tuna mkutano ambao huwa tunafanya wa kata kwa ajili ya shughuli hii, na huwa tunaifanya kwa mwaka mara 2. Cecilia Lumondo amekuwa shuhuda wa namna maadhimisho ya siku ya afya na lishe ya mtaa Saliki yanavyoleta manufaa kwa jamii, hususan elimu ya makundi ya chakula pamoja na ulishaji na utunzaji wa watoto wadogo. Maadhimisho ya lishe yanasaidia juu ya kupata elimu ya utunzaji wa watoto chini ya miaka 6, kujua aina ya makundi 6 ya chakula yanayotuwezesha mtoto kukua vizuri kimwili na kiakili, pia kuondokana na udumavu. Matumizi ya nishati safi ya kupikia na utunzaji wa mazingira nazo zimekuwa ni sehemu ya vipaumbele katika kata ya Matumbulu, ikiwa ni kuunga mkono juhudi za Rais Daktari Samia Suluhu Hassan za mapambano dhidi ya matumizi ya nishati chafu ya kupikia na utunzaji wa mazingira. Kuhusu swala la nishati safi, nataka nimpongeze Mheshimiwa Rais kwanza kwa msukumo mkubwa anaofanya wa kuhamasisha wa matumizi ya nishati safi, na hasa Mheshimiwa wetu mbunge wa jimbo la Dodoma ni kweli kajitoa kwa kiasi kikubwa. Amewahi kugawa majiko kwa mamalishe, lakini pia na sisi tukapata hamasa ya kuwashawishi wenye viduka hivi vidogo vidogo. Sasa hivi wameleta majiko ambayo wanauza kwa bei rahisi ambayo ni sawa na mjini.
na kata yetu kwa kiujumla ilikuwa imeharibiwa sana milima na maeneo mengine, lakini sasa hivi hiyo uharibifu umeshapungua kwa kiasi kikubwa sana. Kuhusu utunzaji wa mazingira, kila mwaka tunahamasisha upandaji wa miti wa mtu binafsi, taasisi na watu mbalimbali na hasa makampuni ambayo tuko nayo hapa madogo madogo. Lakini kwa kweli watu wameitikia kupanda miti, na miti unavyoiona na nyinyi mmepita, kuna kijani cha kutosha. Kwa hiyo hata hivyo bado tunahamasisha zaidi, ili siku nyingine mkipita hapa Matumbulu iwe jicho la kila mtu aone kwamba hapa kuna vitu vizuri, kwa sababu ukijani wetu unachangia pia na zao letu la zabibu. Kwa hiyo ukipita muda wote, hata miezi ya 9 kile kiangazi, unakuta ni kijani tupu tu. Katika eneo la uboreshaji wa makusanyo ya mapato ya halmashauri, imeleta tija na ahueni kwa wakazi wa kata ya Matumbulu. Diwani Chibago anathibitisha hili. Hamasa ya ulipa kodi, kwanza niipongeze serikali ya Dr. Samia Suluhu, na hasa watu wetu wa TRA. Mwanzo walikuwa ni chanzo cha kuwahalasi wafanyabiashara, lakini sasa hivi TRA wamekuwa rafiki na wafanyabiashara, na sisi hapa tuna wafanyabiashara wadogo wadogo. Wao wenyewe sasa hivi wana mwitikio wa kwenda kulipa kodi baada ya kuonekana kwamba kuna urafiki, wanatumiwa meseji, wanakumbushwa na hawaji kufunga maduka, hamna vurugu yoyote. Kwa hiyo hamasa imekuwa kubwa zaidi tusivyotegemea ilivyokuwa mwanzo. Kwa hiyo tunampongeza sana kwa hii kijambo alilolifanya la ushirikiano na urafiki wa wafanyabiashara. Tunapozungumzia mafanikio ya miaka 4 ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, pia tunayaangazia katika sekta ya kilimo na mifugo. Wananchi wa kata ya Matumbulu wanaojihusisha na kilimo na ufugaji wanayaweka hadharani yale ambayo serikali ya awamu ya 6 imewanufaisha nayo. Mimi naitwa Musa Hassani Mlilima. Nimeanza kulima zabibu tangu mwaka 1974. Kwa kweli zabibu ni mkombozi kwa Dodoma. Napenda kumshukuru Rais wa Tanzania awamu ya 6 kwa kutuwezesha kututafutia masoko, na sasa hivi hatuna shida ya masoko. Sasa hivi zao hili linaanza kupiganiwa na viwanda mbalimbali. Tumepata fedha nyingi, kama mimi wangu nimewezeshwa kupata trekta mfuko wa pembejeo za kilimo. Ninayo trekta moja. Pili, kilimo kingine ninachofanya ni cha uzalishaji wa mbegu ya alizeti. Kwa kuwa nimenunua mwaka huu mashine, ndio mara nyingi naitumia kwa ajili ya kuchakata mafuta ya alizeti. Mimi ni mfugaji wa ng'ombe wa kisasa na nimenufaika na elimu ya ujasiriamali kama vile afisa mifugo. Ng'ombe wakipata changamoto tunashirikiana nao, na inafiki tulipata semina kutokana na afisa mifugo hao kwa ajili ya usafi, kuwaogesha na changamoto za mbalimbali za ng'ombe. Tumepewa hizo semina na elimu zaidi. Imetusaidia kwa sababu tulikuwa hatuna elimu kwanza. Kwa hiyo tumenufaika na elimu hiyo. Nikiona tu ng'ombe akiwa na dalili ya aina yoyote, najua huyu ng'ombe ni mgonjwa. Nitafute afisa mifugo aje anitatulie tatizo, kama kuna ushauri zaidi apewe dawa gani na aina gani ya dawa. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia wataalamu wa afisa mifugo, pia na mbunge wetu Anthony Mavunde, pia na mheshimiwa wetu Diwani Chibago. Sambamba na hayo, Rais Daktari Samia Suluhu Hassan hakuyaacha nyuma makundi ya vijana, wanawake na watu wenye ulemavu ambao wana malengo ya kuzipambania ndoto na kesho yao kwa kuwapatia mikopo isiyo na riba ili wajishughulishe katika mapambano dhidi ya adui maskini. Kabla ya kuwasikia wananchi, tumsikie Merina Gombo, afisa maendeleo ya jamii wa kata ya Matumbulu, akitanabaisha jinsi fedha za mikopo isiyo na riba ya 10% ya mapato ya ndani ya jiji la Dodoma zilivyotolewa kwa makundi hayo na zilivyoleta manufaa kwa wanufaika. Kwa upande wa idara ya maendeleo ya jamii, kata ya Matumbulu ilipokea kiasi cha shilingi milioni 114
katika kipindi cha mwaka 2020 mpaka 2025. Kiasi hicho cha fedha kilikuwa ni 10% ya mkopo wa halmashauri, ambapo walikopeshwa vikundi vya ujasiriamali vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Kwa upande wa vijana, kikubwa wanajishughulisha na kilimo cha zabibu, ambapo mkopo uliopatiwa ilikuwa ni kuendeleza kilimo chao cha zabibu. Na kwa upande wa watu wenye ulemavu, alikuwepo mlemavu mmoja ambaye alikopeshwa kiasi cha shilingi milioni 10 kwa ajili ya mradi wa useremala. Na upande wa mama, kuna vikundi vilikopeshwa kiasi cha shilingi milioni 20 na 25, ambapo ni kundi cha Nyuki Mamas pamoja na Kilasara Mamas kutoka mtaa wa Nyerere, kata ya Matumbulu. Mkopo wa 10% umetunufaisha kupitia Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, ambapo kupitia mikopo hiyo wamama wameweza kujiendeleza, wamejipatia kipato, lakini pia wamepata hata nafasi pia ya kuajiri vijana kwenye miradi yao. Lakini pia vijana kwa upande wa zao la zabibu, bado vijana walikuwa wana uwezo wa kulimudu kwa sababu ya ukosekanaji wa mitaji. Lakini baada ya kukopeshwa kwenye vikundi, wameweza kuendeleza na kutanua zao hilo. Kwa maendeleo yameonekana ni makubwa sana. Kwa kupitia Mama Samia, tunamshukuru sana kwa mafanikio haya kwenye kata ya Matumbulu. Lakini pia tunamshukuru na mbunge wetu Bwana Anthony Mavunde, kupitia pia Mheshimiwa Diwani Chibago, tumenufaika kupitia mikopo hii ya 10%. Hawa ni baadhi ya wanufaika wa mikopo hiyo, nao walikuwa na haya ya kusema. Sisi kikundi chetu kilipata mkopo wa fursa ya Mama Samia wa kiasi cha milioni 20 kwa ajili ya kujikamua kama wanawake, tukiwa wanawake 5, na tunashukuru katika kupewa ule mkopo ulitunufaisha kwa mambo mengi. Tulinufaika kwa kuweka mifugo, ufugaji wa kuku, bata mzinga, bata bwikini, pia tunajihusisha na sungura. Na baada ya kunufaika katika huo mkopo, tulivyonufaika na huo mkopo tulijiongeza, tulipata faida katika kufuga wale kuku, tukaweza kujiongeza, tukatengeneza mabwawa ya samaki ambao tuliona kwamba yatatuongezea kipato chetu, na pia imetunufaisha kwa mambo mengi kwa sababu tumeweza kujikimu kimaisha, tumesomesha watoto wetu, tumeweza kusaidia wajane, yatima. Manufaa mengine ambayo tumeweza kupata kunufaika katika mkopo wa Mama Samia, tumeweza kuajiri vijana 6 ambao wamepata kunufaika kwa kupitia mradi wetu wa ufugaji wa samaki na ufugaji wa kuku na nguruwe pia. Tunapenda kumshukuru Mama Samia kwa kuweza kutuwezesha kutupa mkopo sisi kama wanawake wa Matumbulu. Napenda kumrudishia shukrani za dhati Mheshimiwa Anthony Mavunde pamoja na diwani wetu Chibago, kwa sababu waliweza kutuwezesha, kutuelimisha na kutuwezesha tukanufaika na mkopo wa Mama Samia. Kwa majina naitwa Fla Anton, ni mmoja kati ya mnufaika wa kikundi cha kina mama Kilasara Mamas. Ni kazi yangu ni ufugaji wa samaki, ambao samaki nawafuga hapa ni sato ambao natoka katika jiji la Mwanza. Kwa hiyo ufugaji wetu unafuga samaki kiasili, tunatumia chakula cha asili, na samaki hawa tunawafuga ndani ya mwaka 1.5. Licha ya kwamba kama mtu atakuwa na haraka anaweza kufuga hata miezi 8 wanakubalika. Pale inapokuwa mwaka 1.5 ambaye samaki anakuwa ni mkubwa, ambaye anakubali kuwa na kilo 3, kilo 2.5. Kwa hiyo kikundi hiki kimefanya kuninufaisha kupata kazi. Nimepata ajira kupitia kikundi cha kina mama Kilasara Mamas. Kwa majina naitwa Isaac Jairos Benjamin. Ni mkazi wa Matumbulu na ni mwana kikundi wa kikundi cha Kaunda Yosi Group. Tulipatiwa mkopo kutoka halmashauri wa milioni 20 kwa ajili ya kuwekeza kwenye kilimo cha zabibu. Shamba letu lina heka 3. Na ili shamba tumeanza nalo kuanzia mwaka juzi ule mpaka sasa hivi tumevuna mara 2, ambapo tumenufaika na huo mkopo.
kulingana na kile kinachopatikana. Maana sisi tumejibezi sana kuingia kwenye kiwanda, tunamvunia kiwanda. Faida ambazo tumezipata ni kulingana na kile kinachopatikana kwenye hili zao. Ni kama tunaweza tukahesabu kama faida. Sasa hivi tumepata tena kama heka 2 zingine ambazo tumeanzisha mwaka huu, na hii yote imetokana kwenye huu mkopo wa halmashauri. Na hivyo hela ambazo tunaipata nyingine tunaendelea kurejesha, lakini nyingine tunaendelea kusomesha watoto, kuendelea kuwekeza tena kwenye kilimo, ni kama hivyo. Tunapenda sana kuishukuru serikali iliyoko madarakani ya kiongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kutupatia huu mkopo na unaendelea kutunufaisha kupitia kilimo chetu, na tunapenda kutoa pongezi sana na shukrani zake za dhati kumfikia. Nazimfikia Mheshimiwa mbunge ndugu Anthony Mavunde, Mheshimiwa diwani, na pamoja na wakufunzi wetu ambao maafisa maendeleo wa ndani ya kata yetu na afisa kilimo. Ikumbukwe kuwa hayo yote yameendelea kufanyika kupitia namna nzuri ya usimamizi na uongozi thabiti wa kata ya Matumbulu na jiji la Dodoma, huku Rais Daktari Samia Suluhu Hassan akiwa ni kielelezo katika utendaji kazi. Hivyo basi, utawala bora umekuwa kipaumbele kwa uongozi wa kata ya Matumbulu. Afisa mtendaji wa kata ya Matumbulu Zuberi Shabani anaeleza kwa undani namna ambavyo wanadumisha ajenda ya utawala bora katika utumishi wao, hali kadhalika ushirikishwaji wa wananchi katika masuala ya kimaendeleo. Kwa kata yetu ya Matumbulu tumeweza kufanya vitu kadha wa kadha ndani ya hii miaka 4 ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini mpaka sasa naomba kwa uchache tu niweze kuelezea kwa ufupi vitu ambavyo tumeweza kuvifanya ndani ya kata yetu. Kwanza kabisa kwenye jambo kubwa la kiutawala bora. Jambo la utawala bora, sisi tunahakikisha mikutano inafanyika kwa wakati. Haswa mikutano ile ya kisheria ambayo tunafanya kila baada ya miezi 3 kupitia kwenye uongozi wa serikali za mtaa. Lakini ndani yake pia kabla ya kufika kwenye mikutano huwa tunafanya vikao vya ndani ambavyo serikali ya mtaa inahakikisha inafanya vikao vya ndani ndivyo vinaenda kwenye mikutano. Lakini tofauti na hilo au sambamba na hilo tuna jambo kubwa ambalo tunafanya utatuzi wa migogoro. Kwenye kata yetu hii tunapokea migogoro mbalimbali. Migogoro hiyo inaweza ikawa ya ardhi, inaweza ikawa migogoro ya baina ya mtu na mtu. Kitu kikubwa ambacho tunakifanya, tunawachukua watu wote wale ambao wameleta jambo lao, tunakaa nao mezani kwa ngazi ya mtaa, watasuluhisha. Ikitokea changamoto itakuja ngazi ya kata mpaka baraza la usuluhishi ngazi ya kata, na tunawapatia ufumbuzi, na ndio maana kata yetu unaona imebakia kuwa salama na mambo yanaenda. Lakini pia kuhusu nguvu za wananchi au michango ya wananchi kwenye hii miradi ambayo tunaifanya, mara nyingi sana tunaanza kuwashirikisha kuanzia hatua za mwanzo, ambapo tunawaomba sana wao ndio wanaulizia kutupatia ardhi ambayo ni maeneo walikopo wanalima zamani, lakini wanaweza wakakaa na wao wakasema tunaomba ujenzi huo au mradi huo mkaweke eneo fulani. Kwa mfano hiyo shule ya sekondari Matumbulu unayosema, wananchi ndio walitoa eneo lao ambao lilikuwa limetengwa tangu enzi za vijiji, wananchi wakikabidhi kwenye serikali, ndipo na sisi kuombea miradi hiyo na tukaanza kujenga shule ya sekondari. Lakini pia hata hapa kwenye ofisi ya kata, ili eneo tulipo hapa nilikuwa ni eneo la mwananchi. Mwananchi yeye ndio alibariki kwamba ofisi hii ya kata ijengwe katika eneo hili. Hizo tu ni baadhi ya nguvu za wananchi. Lakini pia hata tunapokuwa tunaanza ujenzi, wakati mwingine wao wanatusaidia kusafisha maeneo, kuleta mchanga na vitu vingine ambavyo vinaweza vikatusaidia kuturahisishia ujenzi wetu. Sambamba na hayo yote ambayo yamefanyika ndani ya hii miaka 4, hizi zote ni jitihada na upendo wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Yeye ndo amefanikisha haya na ambayo tumeweza kuyafanya. Tukianzia kwenye issue ya miradi, kuanzia mambo ya utawala bora, mpaka sasa tunaweza kuendesha kata vizuri na tunaweza kwenda sambamba na wananchi, na kile wanachokihitaji tunawapatia huduma iliyo bora. Tunaweza kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa hiki alichokifanya. Wananchi wa kata Matumbulu wanampenda sana na tunaahidi tuko pamoja. Diwani Chibago anatamatisha aliyomjia moyoni kwa kutoa shukrani kwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan pamoja na mbunge wa jimbo la Dodoma mjini Anthony Mavunde. Kwa kumalizia tu naomba nimpongeze Mheshimiwa Rais, mbunge wetu kwa kazi zilizofanyika kwa miaka hii 4. Kwa kweli kazi zinaonekana, na wana Matumbulu, kwa niaba ya wakazi wa Matumbulu tunaomba tuseme tuna deni kubwa kwa mama yetu na kwa mbunge wetu. Vitu ambavyo vimefanyika vinaonekana kwa macho. Nyayo ambazo wataziacha hapa ni za milele, vizazi na vizazi. Kwa hiyo tunaomba tuwapongeze. Mungu aendelee kuwabariki na kuwapa afya zilivyo njema na maisha marefu. Asanteni sana.
Hakika serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan inastahili kongole kwa mengi yaliyofanyika ndani ya kata ya Matumbulu, kwa sababu hapo ni kwa uchache tu. Miaka 4 ya mama, kata ya Matumbulu na jiji la Dodoma wanayo ya kujivunia kupitia uongozi wake hodari. Makala hii imeandaliwa na kitengo cha mawasiliano serikalini, halmashauri ya jiji la Dodoma, na kusomwa nami Nancy Kivuyo. Asante.